time inaisha. Leo tunataka useme ukweli bwana Raila. Kama ni maandamano tuko tayari. Tutaenda. Najua. Raundi mheshimiwa Raila Odinga. Sisi tutaenda peke yetu. Hatutahitaji usaidizi ya wakamba juu tunajua ni waoga. Sisi tutaenda peke yetu. Na tutahakikisha kwamba wewe Ruto ofisi ya umalizi miaka tano. Kwa sababu ile kura ambayo uliiba inakuwasha matako uwezi kaa kwa ofisi. President ya Masika Wetangula. President wa Musalia Mudavadi. Tunasema ya kwamba bwana Ruto, tunaona asubuhi ukiamuka kazi yako ni kuenda kwa kanisa, unatafuta ula mkora mwenzako ole sapit, munaenda kwa kanisa, kazi ni kuombewa. Hatuku kuchagua kwamba ole sapita kuweke mkono. Hatuku kuchagua kwamba uende kwa Biden akuweke mkono. Hatuku kuchagua kwamba uende kwa hizi nchi zingine ili upate jinsi ya kulala kwa vitanda kubwa kubwa. Tunataka kukuambia bwana Ruto, ile kura ambayo uliibiwa na wale wa Venezuela, ile kura ambayo uliibiwa na Matako Chieta, kura hiyo dhambi itakufuata maisha yako yote. Na Raila Odinga, leo tunajua uko citizen. Tunataka uambie hawa watu ukweli. Tunataka useme ukweli na ile kitu ambayo unajua. Kura ya mzee ile lisasi moja ambayo imebaki, tutangangana na yeye mpaka 2049 kama kwamba atakuwa. Mheshimiwa Raila Odinga, nataka kukuambia kwamba usitishwe na Ruto, usitishwe na Rigathi Gachagua, usitishwe na watu wadogo wadogo ambao wana kitu. Sisi tutasimama na wewe hata kama utasimama 2092. Mungu akikupatia uhai, lazima tutahakikisha ile freedom ambayo mzee Moi alikufinya imetimika hapa Kenya. Ile uchungu ulisikia katika Nyayo House. Ndio maana mnaona hata wazungu hawataki kuona ukikaa kwa kiti, kwa sababu maendeleo ile ambayo unayo, ile ukweli ambayo uko nayo moyoni mwako, hawataki kuona umesaidia nchi ya Kenya. Hawataki kuona umesaidia Afrika. Tunajua unatumiwa na Rigathi Gachieta. Rigathi Gachieta anakutumia. Wale wakikuyu ambaye aliambiwa pigie kura walipigia Igathe. Na Igathe alianguka. Sisi kama wajaluo na waluya na wakamba kidogo ambao walijificha nyuma yetu, tulipigia Sakaja. Kwa hivyo Sakaja usitishwe na Sonko. Sonko ajui atasimama wapi. 2027 tunajua kwamba ataenda kusimama Turukana. Kwa hivyo usitishwe na Sonko. Sonko ni dudu kidogo nyuma yako. Hii jambo ambayo ati kwamba William Ruto atasupport Musalia Mudavadi ama Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua, huyu mzee wa nyumba kumi, my friend. Nyinyi mnaweza pigia huyo mtu kama huyo kura? Musalia Mudavadi ni mtu hata hawezi tisha kunguni. Musalia Mudavadi ni mtu hawezi hata ongea mbele ya wale ambao wale machokora pale town. Atakuja hapa Jacaranda kutuambia nini ili sisi twende tupigie kura. Sisi venye Omosa amesema, ile kura ya mzee ile lisasi moja ambayo imebaki, tutangangana na yeye mpaka 2049 kama kwamba atakuwa. Mheshimiwa Raila Odinga, nataka kukuambia kwamba usitishwe na Ruto, usitishwe na Rigathi Gachagua, usitishwe na watu wadogo wadogo ambao wana kitu. Sisi tutasimama na wewe hata kama utasimama 2092.
Mungu akikupatia uhai, lazima tutahakikisha ile freedom ambayo mzee Moya likufinya imetimika hapa Kenya. Ile uchungu ulisikia katika Nyayo House. Ndio maana mnaona hata wazungu hawataki kuona ukikaa kwa kiti, kwa sababu maendeleo ile ambayo unayo, ile ukweli ambayo uko nayo moyoni mwako, hawataki kuona umesaidia nchi ya Kenya. Hawataki kuona umesaidia Afrika. Ndio maana Msalia Mudavadi wakiwa na Moses Masika wa Chieta kila asubuhi walikuwa wanaamuka wakienda Venezuela kuhakikisha kwamba hii nyang'au ya Sigoi, hii mjinga ya Sigoi ambaye inaitwa William Samara Nyofa amekuwa kwa kiti. President ya Matako Ome, President ya Venezuela, President ya Masika Wetangula, President wa Musalia Mudavadi, tunasema ya kwamba Bwana Ruto, tunaona asubuhi ukiamuka kazi yako ni kuenda kwa kanisa, unatafuta ula mkora mwenzako ole sapit, munaenda kwa kanisa, kazi ni kuombewa. Hatuku kuchagua kwamba ole sapita kuweke mkono. Hatuku kuchagua kwamba uende kwa Biden akuweke mkono. Hatuku kuchagua kwamba uende kwa hizi nchi zingine ili upate jinsi ya kulala kwa vitanda kubwa kubwa. Tunataka kukuambia Bwana Ruto, ile kura ambayo uliibiwa na wale wa Venezuela, ile kura ambayo uliibiwa na Matako Chieta, kura hiyo dhambi itakufuata maisha yako yote. Na Raila Odinga, leo tunajua uko citizen. Tunataka uambie hawa watu ukweli. Tunataka useme ukweli na ile kitu ambayo unajua. Usishinde ukituambia uko kitu uta reveal in 1 week. In 1 week, mom, time inaisha. Leo tunataka useme ukweli Bwana Raila. Kama ni maandamano tuko tayari. Tutaenda. Najua. Raundi Mheshimiwa Raila Odinga. Sisi tutaenda peke yetu. Hatutahitaji usaidizi ya Wakamba juu tunajua ni waoga. Sisi tutaenda peke yetu. Na tutahakikisha kwamba wewe Ruto ofisi ya umalizi miaka 5, kwa sababu ile kura ambayo uliiba inakuwasha Matako, uwezi kaa kwa ofisi. I rest my case.